na moja ambao waliowasilisha stakabadhi za kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC kuwania ile ama kuwania kiti cha ugombeaji wa kiti cha useneta katika kaunti ya Homabay ni wagombezi wa nane pekee yake, mtazamaji, ambao wamepata kibali hicho. Mwanahabari Victor Ogalle na taarifa zaidi kutoka Homabay. Kinyume na hali ilivyokuwa katika ofisi za Homabay hapo jana, leo hali ilikuwa tulivu. Innocent Masara ambaye ni mgombeaji wa kujitegemea ndiye aliyekuwa wa kwanza kupata kibali. Hivyo kwa John Ogola Owor wa chama cha Kenda, mambo yalikuwa tofauti, kwani licha jina lake kutokuwa katika orodha rasmi ya IEBC, aliwasili hapa na stakabadhi zake, lakini maafisa wa IEBC hawakumpa cheti cha kushiriki kwenye kinyang'anyiro hicho. Hilary Alila ambaye pia ni mgombeaji wa kujitegemea aliwasili kwa hanja huko akiandamana na wafuasi wake. Alila alikuwa miongoni mwa wagombeaji waliokuwa wakiwania kiti hicho kwa tiketi ya chama cha ODM kabla ya chama hicho kumchagua Moses Kojwang. I am very happy to get the nod to vie for the Senate in the upcoming senatorial by-elections in Homabay, and this gives the people of Homabay County an opportunity through a democratic process to elect a senator of their choice. Wa mwisho kuwasilisha makaratasi yake alikuwa ni Fred Rabongo wa chama cha Agenda Party. Kinyang'anyiro cha kiti cha useneta cha Homabay kimeanza rasmi baada ya wagombeaji wote kuwasilisha stakabadhi zao kwa tume ya IEBC. Kwa sasa macho yote mjini humo yanaangazia tarehe 12 Februari. Victor Ogalle, KTN, katika kaunti ya Homabay.